Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipoingia madarakani alisema wazi Watanzania wanaweza. Na leo nyinyi mmedhihirisha, mmeiandika historia kwamba Watanzania wanaweza. Hongereni sana. Uuzaji wa hisa kupitia soko la hisa la Dar es Salaam. Napenda kuambia Watanzania ndio njia sahihi ya kuongeza mtaji na pia kuwamilikisha wananchi uchumi wao wenyewe. Nawapongeza sana kwa kutoa fursa hii nzuri kuwamilikisha Watanzania uchumi wao, na sasa wao ni sehemu ya benki ya biashara ya DCB.